안 돼. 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 이리 나와. 어디 있니? 집이야. 이리 나와. 이리 나와. 와자 kunishika hiyo. 와자 kunihara. 와자 kunishika hiyo. 이리 hotel yako. Bro tulia. Wewe nilifanya hivyo. Ah bro tulia. Wacha nikwambie. Ah haina shida, haina shida. Wacha niambie. Niambie tu. Bro, niambie. Iko nani mzee? Niambie. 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 Leave him alone. Ah niambie. Niambie. Chore mbra. Mimi sina shida.